Acha nikwambie mpenzi mtazamaji, mimi sasa hivi ni moyo maskini njipate. Najichuna sikio mwenzangu. Kwa sababu acha nikwambie, unajua wacheka na ni kweli utampata mtu mlianza pale chini, umaskini umewakaba. Hata chakula maybe mwakula chakula kimoja kwa siku. Wakati Mungu anakubariki, unaanza kuendesha magari, unabadilisha nguo vile unavyotaka, na maybe ulikuwa wafua shati moja usiku, ndio unapiga pasi. Mkeo anakupigia pasi waenda kazini. Lakini kwa sasa ndio umebarikiwa. Bwana mke wako umuone kama ni mtu. Wataka kumuolea mwingine huku nyuma. Sasa ndio nasema wasichana wa sasa hivi. Ni lazima tuolewe na watu maskini ama tufanye hivi yani. Kwa sababu ukioa huyo maskini utamsaidia pande juu, akishapanda juu anakuacha, anakutema. Kwanza siku hizi watu wengi wameimba nyimbo za kutemana. Ukiachwa achika. Ukipendwa apendeka. Sasa sasa hii tunasema umekaa na mtu ndo huyo amekuacha. Kwa hivyo sasa hii tu tuseme kama tuolewe tu na watu matajiri ama tuende tu, unajua kwanza matajiri hakuna mapenzi. Kweli. Kwa matajiri hakuna mapenzi, mpenzi mtazamaji, hakuna. Mapenzi labda mapenzi utakayopewa ni pizza, ni gari, ni marinda mazuri, lakini mapenzi ule wakati wa kukupatia ule wakati hakuna. Lakini njoo kwa maskini. Anakuonyesha mapenzi. Anakushikilia mapenzi. Nakwambia unasikia moyo ndo huo. Moyo unatetemeka kwa sababu ya mapenzi. Sasa tufanyeje? Tuende kwa maskini ama tuende kwa tajiri? Wajua mimi nikisema nikizungumzia kuhusu mapenzi. Jambo la kwanza, hatufai kuangalia whether wewe maskini ama wewe ni tajiri ama wewe ni middle class ama wewe ni hiyo. Hiyo haifai kuwa hapo. Jambo la kwanza, unafaa kuusikiza moyo wako. Nampenda huyu mtu. Nampenda huyu mtu jinsi alivyo. Kwanza ondoa umaskini wake. Ondoa utajiri wake. Ondoa mali alionayo. Ondoa kila kitu. Kwanza jiulize ndani ya moyo wako, nampenda huyu mtu jinsi alivyo. Hivyo tu vile alivyo, amesimama tu hivyo, nampenda huyu mtu. Na ukisha alijibu hilo swali, sasa haya mambo mengine yaingie baadaye. Kwa sababu wakati utasema ya kwamba mimi sitaki maskini, sitaki vitajiri, sitaki nini, inaonekana ya kwamba penzi lako liko lina yumba yumba. Aliko dhabiti, haliko dhabiti, kwa sababu unafaa kumpenda mtu jinsi alivyo. Hakuna kuangalia umaskini wake ama chochote kile yako nacho.